Tukiendelea hivyo, Your Excellency, the 10% arable land in Kenya will be finished. Na tutaanza kuimport chakula. Nataka tuwapatie concept kwa nini housing. Your Excellency, hiyo mradi ya housing, it is one of the most progressive proposals in the finance bill. Na kama hautaelewa vingine, elewa hivyo nimekuambia. Kirinyaga ukisoma kwa gazeti pale kala ya blue, kila siku tuko na story. Sijui mtoto amepiga baba yake, sijui kwa sababu ya shamba. Mama anabishana na mtoto wake kwa sababu ya shamba. Kwa sababu kijana ameoa, amekuja amejenga hapo, pia mama hako hapo. Shamba ni ile is less than half an acre. Ukiangalia maneno ya majani chai na kahawa, the reason we are not progressing is because we are using our land, Your Excellency, more for building than for farming. Mimi najua, Your Excellency, tumesoma, you're considering. Na kuconsider mahali ya kuwekewa ni sawa. Mimi nataka niulize wananchi wale wamekuja hapa leo. Ukiangalia wale watu ambao wanaambiwa wakatwe pesa 1,000, 2,000, ni sisi. Ni sisi ambao tumeandikwa kwa maofisi. Hawa watu ambao wako na payslip. Nikiuliza hapa, hawa watu wamekaa hapa, ni watu wangapi wako na payslip? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo ile pesa inakatwa ni mimi ninakatwa ndio mjengewe nyumba. Si ndio? Ni gitare anakatwa ndio mjengewe nyumba wananchi. Si ndio? Ni DG na hao waheshimiwa wanakatwa ndio nyinyi mjengewe nini? Kwa nini mnatutetea sisi? Siwacha sisi tukatwe mshahara kidogo 1,000, 2,000. Ndio watu wa Kirinyaga hawa ambao tunawapita kwa barabara, kila mtu apate nyumba yake Kirinyaga, si ndio? Sisi tumekubaliana maneno ya finance bill. Tena nikasema hivi watu wa Kirinyaga. Limotina menya tatawitoni orire.